Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuongea ukweli, shida zangu achaneni zanazo. Nitapigana na haki yangu na najua Mwenyezi Mungu aliye juu siku moja atanipatia haki. Amen. Kwa sasa nimekubali kuwa nje. Kwa hivyo azimio wachaneni na mimi nikiwa nje. Wakati wa vitisho kwa siasa ya Kenya umepitwa na wakati. Nimesema Hassan Omar, mimi, supporters wangu wote tutamsupport akue the next governor. Nasirudi nyuma. Weza niko na kesi ESCC, weza kuna DPP, weza sijui dini, atujali. Hiyo ndio uamuzi wangu na ni haki yangu. Yale mengine ningependa kuyasema. Hayo nimeaongea media, niko tayari kutestify kwa kesi yote ile, niko na ushahidi wangu. Na ushahidi wangu mengine ningependa kuongea tarehe 20 Mei. Nyinyi wenyewe muli air clip ya Martha Koome akisema governor yote ambaye amekuwa impeached hafai kuwa kwa ballot.